That's right, that's right. So yes. Hebu tumuone tena. Dole zake ni vile ameshika kulala. So unaona leo zinaweza. That's right. Tu kitambo haingeweza kuja kabisa. That's right. That's right. Mungu kwa sasa anaweza kuraise upande ya right. Vidonda zenye yako nazo, hiyo ilikuwa kwa tumbo inaendelea kupona pia vizuri, imebaki kidogo sana. Na tuliweza kupata daktari mwenye ilikuwa misplaced huko nyuma kwa mgongo hapo kwa makalio. Iko vile inaitwa. So naona kama tunaendelea nayo vizuri. Natumaini, nashukuru Mungu na nawashukuru.